Maafisa wa polisi katika kituo cha Kayole hapa jijini Nairobi wanakabiliwa na kibarua cha kuwasaka washukiwa wanne waliotoweka kutoka kituoni humo. Maafisa waliofika kubadilishana zamu Jumatatu alfajiri waligundua kuwa wafungwa sita waliokuwa wanasubiri kuhamishwa hadi gereza la industrial area hawamo tena. Sita hao ni pamoja na Dennis Ndungu ambaye anakabiliwa na mashtaka ya ubakaji, John Irungu, Tony Makori, Dennis Maina, Francis Mwangi na John Mwangi, wote wanaokabiliwa na shtaka la wizi kimabavu. Wanadaiwa kukata nyaya za eneo la kuotea jua kwa wafungwa na kupanda juu ya paa kisha kutoroka kwa miguu. Wawili wao walitiwa nguvuni katika msako uliofuata na sasa wamepelekwa katika gereza la industrial area. Washukiwa hao waliokanusha mashtaka dhidi yao mahakamani hapo awali walikuwa wanasubiri matokeo ya vipimo vya COVID-19 kabla ya kupelekwa gerezani. Sio mara ya kwanza kwa tukio kama hilo kufanyika, kwani tarehe 16 mwezi uliopita wafungwa wengine 12 walitoroka kutoka kituo cha polisi cha Bungoma walipokuwa wamezuiliwa wakisubiri vipimo vya COVID-19 kabla ya kupelekwa gerezani. Huku msako mkali ukiendelea dhidi ya wafungwa hao, sasa maafisa wa usalama katika eneo hili wametoa wito kwa wakazi kutoa taarifa zitakazopelekea kuwakamata iwapo watawaona. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.